So. Aya, Mikey. Newe we. Aya. Ona kwenda wapi na unatoka wapi? Mimi nakuambia nimetoka kwa Mawega Company Limited. Haya. Nakuambia nimetoka huko saa hii kwa title. Nilikuwa nimeenda, walikuwa wameniambia nikuje title. Nilimaliza kulipa shamba. Haya. Oka gani halelo ya sudu? Nimetoka huko, nimemaliza kulipa. Waliniambia sasa nikuje title yangu. Hii ni yako chacha. Hii ni yangu sasa. Mimi nakuambia tayari unaweza pata title yako. Umesema ni huku ni unapanda? Ukipanda hapa, unaona Max Plaza. Max Plaza. Goja kidogo. Yes. Huyu naye na maana chinda makenepigia simu saa zote sinaona. Yes. We, kagolewa makose. Nimevika. Hata ndimeonana na Mikey. Amenionyesha njia. Yes. Asikiza mzuri wewe. Atafuta network usikiki. Na maanisha ukifika hapa bilizi ya Kacharani. Yes. Ukifika bilizi uangalie upande huu mwingine. Mikey ameniambia utaenda juu. Yes. Utaenda baka. Utaenda the third floor. Akuje mahali panaitwa Max Plaza. Max Plaza, third floor. Max Plaza, third floor. Akipanda Max Plaza, third floor. Akapata Mawega Company. Unasikia Mikey amesema na makuja haraka wewe nimejua already. Kwa hivyo Mikey unasema utaingililia hapa. Ukishafika hapa Kasarani Police Station, opposite Max Plaza, unapanda hadi third floor. Niingililia mpaka ghorofa ya tatu. Ukipanda ukipitia hapa unaenda hadi third floor. Utapata Mawega Company Limited. Na hapa ndiko nimetoka. Na imeandikwa hapo Mawega. Imeandikwa Mawega, hakuna mtu anaweza kosa kujua. Aya. Tusherere Kasarani, nyumba ine ya Max Plaza, kanohure thimu 0798-555-444, Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.